Babo Wino. Vijana Ria, Vijana Ra, Vijana Chivim, Wazee Tialala, Warembo ha, Wamama mwe, Adwa nyumba Muriega, Muriega Rege, Gaini Mwega, Ito Shialde, Gaini Munene, Tuehamwe, Chamge Tugul. Asanteni sana. Mimi nataka niwaelezee vijana ambao mko hapa. Kama ingekuwa ni Raila Amolo Odinga kusalamia Rais Uhuru Muigai Kenyatta, mimi leo hii singekanyaga hapa Nakuru. Kwa sababu nilikuwa the most wanted kule Central na the most wanted hapa Rift Valley. Kwa hivyo baba nakushukuru sana kwa kunisaidia. Jambo la mwisho nataka niwaeleze wananchi wa Kenya, wheelbarrow ukiendesha sana mikono inakauka, inakuwa ngumu. Ukienda nyumbani ukishika bibi, bibi atakuuliza unanikanyaga au unanishika. Vijana Ria, vijana Ra, vijana Tibim, la mwisho, hapa Nakuru kuna shida ya maji. Dami